kwa kunifikisha hapa tena. Nimetanga tanga kwa kaunti zote kutoka Homa Bay. Nikaona uchilo anashoga kasi. Nimeingia Migori kaunti, nikaona uchilo anafanya kazi kweli kweli. Hongera uchilo. Nikaingia nikapata mama number 1, mama Tosia. Gladys Wanga. Ameswaga wakora. Anafanya kazi. Nikaingia Kisumu kaunti kwa Nyongo. Asante sana. Anyangu Nyongo. Sisi tunajua wale watu wenye wanasema wataki Ruto Nyanza, wachukue baba zao wapeleke Nyanza. Chenye tunasema saa hii, sisi hatutaki chakula, hatutaki mchele, na tunataka maendeleo. Namaanisha hivi, saa hii Wakalenjin wanadunga mataku ya Wajaluo na mkuki, sababu Wajaluo wamekataa kuenda maandamano. Enda maandamano pumbulu kwa mataku. Hatuendi. Hata muwe Wajaluo boma kwa boma, mukule kukumbiti, hatuendi maandamano. Saa hii Wakalenjin wameanza tabia ingine mbaya sana. Wakikuyu wanafungia Wajaluo garage, ndio tukasirika tuendi maandamano. Hatuendi. Wengine Wakamba wanaturoga, wanatufanyia ngongongingo hapa. Hatuendi. Saa hii wakule kura yao. Hata sisi mulisema tumeanguka, wata tuanguke. Na tumesoea. Ya pili, nasema hivi, ni wakati wa Wakenya kufanya kazi. William Ruto, asante sana. Na tunasherekea ushindi ya William Ruto. Na maanisha hivi, William Ruto si alisema amesita kula. Leta maendeleo Nyanza. Ukienda Central, peleka ugali na nyama imeosa wakule waare. Ukienda Western, weka mchele na maragwe iko na kutu, wakule waare. Ndio maana wajinga wengine wanasema wao mtavadi atakufa kwa choo. Ati next kingpin, next president. Next president ya ujinga. Mahali tumefika saa hii, Raila Molo Dinga ndio kusema, baba, mimi nakuambia hivi, nitakuwa na msimamo kama yako. Baba, kitu ikitokelezea, kula. Kulingana na miaka yako, kula. Wenye wanasema ngeku ngeku, waende wakule mataku ya mama zao. Baba, kula, nyamaza. Tumeenda, tumewin election, tumeibiwa. Angalia, saa hii wanani wameweka mitego. Tukianzia, huyu msanii alikuwa anaitwa Ndogo Jara, alikufa Londiani. Ajali, alilabu hapa Londiani, Wakalenjin waliroga. Tukikuja kwa Baba Mona, alikufa Londiani, Wakalenjin waliroga. Saa hii, juzi wamekula kolo kuwala. Kwani ni sisi Wajaluo tunakufa kufa? Hatuna kufa, na mimi naongea kama siogopi. Waliua Robert huko. Alizikwa Rusinga. Alizikwa Gine Gotalila. Walijaribu kuhamisha Robert huko na ndege. Wakipeleka yeye hata Uganda. Ouka alikataa, akaanguka Gotalila Pangala. Si amezikwa. Mimi ni true son of this land. Nasema hivi. Asante sana Ruto. Unafanya kazi mzuri. Polisi wa Kalenjin, chukua peleka Haiti. Walitupiga, walituua, walitunya, walirepu mpaka bibi zetu. Peleka wao Haiti, wakafanywe ile kitu kanyonga, kanyonga. Na wenye watabaki, bwana Ruto, fanya ile kitu kanyonga, kanyonga, kanyonga. Watoke na 10 bob kwa salary. Ya mwisho, nikimalizia, wa Kenya, mahali tumefika, ni mahali inaitwa Odenyo Denyo. Maisha ni tight. Na kila mtu, kaza mshipi. Shika kiuno, kaza. Kama uko na bibi, punguza uzazi. Usizae kama kuku para. Unawacha watoto wameparara ovyo ovyo. Tafuta kazi, hata kama ni ya kuuza njugu. Uwapanda lamba matako ya wanasiasa. Ukisifu matako ya mwenye siasa. Mimi, mtu ninaheshimu Kenya hii. Ni baba Raila Amolo Odinga. Sababu gani? Raila Amolo Odinga amepigania watu. Ndio maana unaona Wajaluo waluya na koti fupi fupi wanapata mdomo ya kuongea. Baba Raila Amolo Odinga ameleta demokrasia. Mwenye anapinga haenda pingana na mama yake. Hiyo ni obvious. Ya mwisho, nikimalizia, wewe bwana toa hiyo macho ine bwana. Nikimalizia, nasema hivi.
Tukianza kusema mambo ya Raila Molo Dinga, ni kama tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Yeye anatupeleka binguni. Na injili ya Yesu hakuna mwenye atuzuia. Sahi baba mali huko. Najua uliongea na Ruto apeleke maendeleo. Akitoka Kisumu, kitu ilifanyika Kisumu jana. Watu wa UDA wakinojienda, walilipa vijana. Vijana walidungwa na visu kondele. Sababu ya hii pesa ya UDA. Ruto hatutaki pesa, leta maendeleo. Asante sana.